tatu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ada katika swala zima la kukutana vijana mbalimbali na kuweza kujadiliana mada mbalimbali, lengo na makusudio ni kuweza kuelimika sisi wenyewe, lakini pia ndugu zetu ambao hawapo katika mjumuiko huu, wapo katika wapo majumbani na sehemu nyinginezo, pia waweze kuelimika kwa kupitia sisi. Leo tupo katika mada yetu pendwa kabisa ambayo inazungumzia vijana na matarajio yao ya baadae. Vijana na matarajio yao ya baadae. Kwa hiyo tutaona vile vile kwamba nani kijana. Kwa ufupi tu katika uchangiaji tutaona nani kijana kwa ufupi, lakini vile vile tutaona matarajio sasa. Kwamba wewe una matarajio gani? Kama ni mwanafunzi, kama kila mmoja yupo katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama ni mwanafunzi labda unasoma elimu, aidha labda elimu ya chuo kikuu au elimu ya chini unaiendea ile elimu ya juu, labda unasoma kwa malengo gani? Kwa hiyo nataka tuoneshe yale malengo yetu, kwa nini tunasoma, lakini vile vile unasoma kuja kuwa nani. Kwa kila mmoja aoneshe kile ambacho kipo katika moyo wake. Sinaeleka ndugu zangu. Kwa hiyo moja kwa moja ni karibishe vile vile tunaye ndugu yetu mchambuzi, ndugu Habibu Bota, tutakuwa naye katika kipindi, lakini vile vile tunaye kule chuko kwangu yuko madam pale, vile vile naye ni mchambuzi. Kwa hiyo tutaweza kupata neno lake kuhusiana na mada yetu pendwa, kama inavyojieleza, vijana na matarajio yao ya baadaye. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nimkaribishe ndugu yangu aweze kuendelea na mada yetu ambayo isemayo vijana na matarajio yao ya baadaye. Siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutusaidia, kutupa afya njema pamoja na ufahamu. Nisitumie muda mwingi sana, niseme kipindi chetu tumekifungua rasmi. Karibuni ili tuweze kuendelea na michango. Tukianza kwa upande wa kina kaka, tuweze sasa kuonesha ile yale matarajio yetu sasa. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Edia William Gerald. Napenda kuchangia mada ya leo inayosema vijana na matarajio ya baadaye. Nianza na swali la kwanza, sema nini maana ya kijana? Kijana ni binadamu mwenye umri kuanzia miaka 19 mpaka 45. Ukija swali la pili, nasema nini maana ya matarajio? Matarajio ni malengo ambayo mtu anajiwekea ili kufikia, kuyapata, akifikisha muda fulani au umri fulani. Kama mimi hapa mfano, nimekuja hapa, nina malengo yangu, nataka kuwa nani? Kuwa fundi wa magari. Nimekuja hapa sina idea ya ufundi wala sielewi kuhusiana na ufundi, lakini nataka ili nije kuwa fundi. Matarajio yangu hapo baadaye, baada ya miaka miwili hapo, nije kuwa fundi. Onewe ndio anakuwa nini? Matarajio. Nikishafikia nitakuwa ni nini? Nimefanikiwa kwenye nini? Kwenye matarajio yangu. Asante. Majina naitwa Amalis Day. Natokea shule ya sekondari Hadani Islami. Niko hapa kuchangia mada inayosema vijana na matarajio yao ya baadaye. Kijana ni yule mtu aliyefikisha umri wa miaka 18 hadi 50. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni yale mambo ambayo kijana amejiwekea ili kuendesha maisha yake. Kama mimi hapa, ndoto yangu ni kuwa
engineer. Ili niwe engineer, ninatakiwa kusoma kwa bidii. Na kusoma huko kwa bidii, kwa sasa kuna masomo ambayo ili ufikie ndoto yako, kuna mambo ya somo. Kwa mimi ili niwe engineer, natakiwa nisome masomo ya physics, chemistry na mathematics. Kwa sasa mimi na washauri vijana wenzangu, someni kwa bidii ili ufikie matarajio yenu, ili uendeshe maisha yenu. Baada ya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Mwingine? Ningependa kwanza na swali la kwanza hapo nikisema nini maana vijana. Vijana ni mtu ambaye anaanzia kuanzia miaka 18 mpaka 45. Ila kwa huo msemo huo ndo unajulikana kidunia na kijamii. Ila sio mpaka ufikishe miaka 18 ndio unajulikana kwamba wewe ni kijana. Hapana. Hata kama una miaka 16, 15, 17, cha muhimu ufahamu wako na kujitambua kwako ndio unaonyesha kwamba wewe ni kijana. Na nguvu kazi yako katika jamii. Unawezekana mtoto wa miaka 16 au 17 akaonyesha ukijana zaidi kuliko hata mtu mwenye miaka 20 au 25. Unaona? Kwa hiyo kijana ni nguvu kazi yako kuonyesha kwanza jitihada zako nzee ule miaka uliofikisha kwamba unaonekana kijana kabla hujafikia umri wa mzee ambao kuanzia miaka 46. Nadhani sikuwa nimeleweka. Ya, ningependa kuingia pia kwenye swali la pili ambalo nasema nini maana matarajio. Matarajio naweza nikasema ni yale matokeo ambayo unategemea kupata baada ya mipango yako uliyopanga. Sawa. Ila matarajio hayo msingi wake mkubwa ni nani? Msingi wake mkubwa ni utekelezaji wako wewe mwenyewe binafsi. Kuyafanya yale ambayo uliyopanga ili ufikie yale nani matarajio. In other words tunaweza kusema ile ndio outcome ya mipango yako au ni result ya mipango yako. Kwa hiyo wewe kijana ukitaka kufanya upate matarajio yako vizuri, je, unatelekeza yale mipango uliyoamua kufanya ili ufikie matarajio yako? Sawa. Alafu swali la tatu nasema umuhimu wa matarajio. Iko hivi, mimi kama mimi kijana kama hapa niko chuo. Tangu nimeanza niko darasa ngapi huko primary mpaka nafika hapa nilikuwa na matarajio yangu makubwa sana, labda ni mtu fulani. Ila kadri muda unavyozidi kwenda kuna mipango inazidi kubadilisha kutokana na mazingira yaliyopo. Ila mpaka sasa hivi nishajua msimamo wangu uko wapi. Kwa hiyo matarajio yangu najua atakuwa kivipi. Kama sasa hivi nimesomea umeme, matarajio yangu baadaye nategemea nipate kazi aidha kwenye kiwanda au shirika lolote. Ila sio upata tu nanili, maso matarajio yangu yani kupata tu kazi yani hapo hapo, hapana. Pia natamani niwe na nyumba yangu binafsi, niwe na gari langu, niwe na familia na mtoto. Sijui nimeeleweka. Ya, inamaanisha mke na mtoto, samahani, sio familia mtoto, mke na mtoto. Hao ndo matarajio yangu. Ili baadaye napofika mbeleni huko kuanzia uzee, haya yote nishatengeneza kwenye ujana, ili baadaye kwenye uzee kama naweza kumpa nafasi mwanangu alishaingia kwenye ujana naye aanze kupangaika nimsaidie namna gani muishi njia gani ya kupita kwa sababu mimi nishapitia njia hii. Huo ndio umuhimu wa matarajio. Bila matarajio huwezi kufanya yote hayo. Hutaweza kusaidia pia hata wengine hapo kwenye familia yako kwenye nani. Ndio maana tunajia matarajio tufanye kwenye ujana ili tunapofika baadaye kwenye uzee tusiweze kuhangaika sana, ili tuwape nafasi vijana wengine ambao wamekuja muda huu. Kama kuna swali litatokea labda mtajenelewa nini mtaelekeza. Shukrani. Tunahitaji watu wengi zaidi waweze kuchangia michango kama hii. Nadhani yule pia na pakaja mfano tu wa fani ya umeme. Zipo fani nyingi. Sipa moja. Kwa kaweza kujieleza lakini pia akatia pia na fani yake ambayo anaitarajia kuifanikisha. Sielewa. Kwa hiyo hapa tunao wanafunzi lakini vile tunao chuo na kuna fani mbalimbali. Kwa hiyo tuweze kuzaja zile fani zetu na yale matarajio yako juu ya hiyo fani yako. Sura moja, huyo kasema mfano wa umeme. Fundi umeme. Haya, kuna zipo fani nyingi. Zipo fani nyingi, mnazifahamu nyinyi kwa sababu nyinyi ni wenyeji katika maeneo haya na ni fani ambazo mnazisoma. Twende mtu mwingine. Kwa mwenye anaitwa mzizi mwenye mwema. Kwa hapa,
kwa ajili ya kuchangia mada isemayo vijana na matarajio ya baadae. Nini maana ya vijana? Maana ya kijana. Kijana ni mtu ambaye aliyefikia miaka kuanzia 18 hadi 50. Ningependa tena kuongelea swala linalohusiana na nini maana ya matarajio. Matarajio ni mpango maalum ambayo anajiwekea kijana katika kuendesha, katika kufikia malengo yake au ndoto zake. Pia nikija katika umuhimu wa matarajio ya kijana, mimi kama mimi hapa ningependa kuelezea matarajio yangu kwamba nina matarajio yangu, matarajio gani katika ujana wangu. Pia mimi mwenyewe ni kijana. Mimi napenda kuwa daktari na ndio matarajio yangu baadaye nije kuwa daktari. Na ili niwe daktari, ningependa sana kusema kwamba ili uwe daktari lazima kuna vitu vifanye. Kwa mfano mimi hapa nataka kuwa daktari, pia nasoma biology, chemistry pamoja na physics ili nije kuwa daktari. Upande wa biology huwa nasomea sana katika masuala ya viumbe hai pamoja na wanadamu ambao ni nini, human beings, ili nije kusaidia katika jamii na viumbe pia. Upande wa kemia ndasomea kemikali, pia ndasomea masuala ya yote yanayohusiana na kemikali ili nije pia kufanya kusaidia katika jamii. Kwa mimi ningependa kushauri ambaye na pia nataka kuwa daktari, inabidi apitie hiyo vigezo, asome chemistry, biology na fizikia pia atakuwa daktari. Kwa jina naitwa katika shule ya Dennis Islamic. Niko bado ndio kuchangia mada inayosema vijana na matarajio. Kwanza nini maana ya kijana? Kijana ni yule mtu ambaye aliyefikisha miaka 18 mpaka hadi 45. Pia kabla ya kijana atakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza kijana atakuwa mchapakazi, anatakiwa awe mwaminifu. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni malengo au mipango aliyojiwekea mtu ili kutimiza ndoto zake za baadaye. Pia umuhimu wa matarajio. Kama hapa mimi na matarajio yangu kuja kuwa injinia. Injinia lazima asome masomo yafuatayo kama physics, chemistry, biology. Pia matarajio kama kuja kusoma kama masomo hayo baadaye, umri ukishakuwa ushaenda kama mzee, na mtoto wangu anaanza kumfundisha akaja kuwa naye kama mimi hapa, sababu mimi nimeshapitia katika enzi hizo. Cha kuongezea kwa sisi ambao tunatoa michango yetu kwa kupitia hizi fani zetu, pia unaweza kutoa faida pia kwa wewe mwenyewe, lakini vile vile hata faida pia kwa jamii yako. Wewe ukishakuwa daktari, unapenda daktari, wewe ukishakuwa daktari unataka tu fedha tu nani, hapana. Na maana kuna mafanikio pia ya huo daktari wako kwa kupitia hiyo katika nini, katika jamii yako. Kwa hiyo pia tuoneshe ule umuhimu pia wewe mwenyewe binafsi, lakini vile vile hata katika jamii yako, ili kuja kuweza kuisaidia jamii yako, ukaelezea kidogo hiyo jamii yako utaisaidia vipi kutokana na hiyo fani yako. Sura moja ambayo fani yako sasa ndio ni nini, yalikuwa ndio malengo yako tangu nasoma huko, kama kama ni mwalimu labda wa Kiislamu, ndio malengo yako, basi umepitia njia nyingi sana mpaka kafanikiwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe utafanikiwa na huo walimu wako, lakini vile vile utuoneshe pia na jamii yako utaweza kufanikiwa vipi na wewe mwalimu. Kwa hiyo ipo katika mlengo kama huo. To break kidogo katika kwa upande wa kina kaka, turudi katika upande wa kina dada pia, tuwape nafasi kuweza kuwa nao pamoja katika mada yetu hii isemayo vijana na matarajio ya baadaye. Nao wana matarajio yao jamani, si ndio eh? Wakina kaka tuna matarajio yetu, lakini vile vile dada zetu pia pia nao wana matarajio yao. Kwa hiyo tuweze kuwasikia nao waseme katika nyoyo zao, kila mmoja yale matarajio yake, yeye kama yeye mtu au anasoma kuja kuwa nani, atafaidika yeye mwenyewe, lakini jamii yake itamfaidika vipi kutokana na yeye. Karibu mbele yangu wapo, naona kanyosha mkono. Ndio, karibu sana. Kwa majina naitwa Firdaus binti Shomali, natokea Handeni Islamic.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kuchangia mada isemayo vijana na maendeleo yao ya baadaye. Kwanza, nini maana ya kijana? Kijana ni yule mtu ambaye ana miaka kuanzia ana umri wa miaka kuanzia 18 hadi 50. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni yale mambo ambayo mtu anajiwekea kuyapata baada ya kufanya jambo fulani. Umuhimu wa matarajio. Ukiwa na matarajio unaweza kwanza unaweza kupata kufikia sehemu unayotaka. Mfano mimi nimejiwekea matarajio niwe mwalimu. Ili niweze kuwa mwalimu natakiwa nisome kwa bidii na juhudi ili niweze kuwa mwalimu. Lakini pia nikishakuwa mwalimu nitaisaidia vipi jamii yangu? Nikishakuwa mwalimu lazima nitawafundisha watoto pia hata na wakubwa pia. Kwa hiyo inaweza kuondoa ujinga katika jamii. Waanza, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Isa Salim. Nipo hapa kuzungumzia mada inayosema vijana na matarajio ya baadaye. Nini maana ya kijana? Kijana ni mtu aliyofikia miaka 18 hadi 50. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni malengo mtu aliyojiwekea ya kuyafanya baadaye. Nikizungumzia mimi hapa na matarajio ya kuwa fundi umeme majumbani. Ninapokuwa fundi umeme majumbani, ninapotaka kupata hiyo kazi yangu, natakiwa nisome kwa bidii na kufikia malengo yangu. Ninaposoma kwa bidii, natakiwa nisome masomo yafuatayo: math, physics na chemistry. Ninaposoma haya masomo, baadaye nikija kufikia ndoto yangu, aidha nikija kuajiriwa na shirika la TANESCO, nitaweza kusaidia jamii. Kimfano, vijijini hakuna umeme. Na kama Tanzania, na kama ifuatapo Tanzania tunapopiga hatua kimaendeleo na msemo usemao ifikapo 2025 Tanzania nzima iwe ina umeme. Na ninapokuwa katika hilo shirika TANESCO, aidha kijijini tukawa tunaenda kuweka wiring ili kuwezesha nao kuwa na umeme. Ninapopiga hatua kutoka shirika la TANESCO kwenda kwenye hicho kijiji, inaweza kunifurahisha mimi hapa kupata kipato chaweza kunikimu katika maisha yangu, na jamii nayo inaweza kusaidia kupata maendeleo ya umeme. Waza, salamu alaykum. Kwa jina naitwa Mariam Bakari Jejeza, nasoma katika shule ya dini Islamic Secondary School. Niko hapa kudiskasi mada ambayo nasema vijana na matarajio ya baadaye. Kwanza tujue nini maana ya kijana. Kijana ni mtu ambaye amefikisha umri kuanzia miaka 18 hadi 45. Na kijana huyo anaweza kuwa ni mwanamke, ni msichana au mvulana. Na pili tujue nini maana ya matarajio. Matarajio ni yale mategemeo ambayo mtu anaweza kuwa nayo ili kufikia au kuendea maisha yake. Kingine, kwamba katika haya matarajio, kwa mfano kama mimi, matarajio yangu ni kuwa mwalimu. Na katika fani ya walimu, unaweza kuwa mwalimu wa dini, mazingira au mazingira. Lakini mimi ningependa kuwa mwalimu wa mazingira au wa shule. Endapo nitakuwa mwalimu wa shule, nitakuwa nawafundisha wanafunzi ambao watoto ambao hawajui, watoka yani hawana ujuzi wowote. Endapo nitakuwa ninawafundisha, watakuwa nao wanakuwa na elimu. Na lengo la kuwa mwalimu ni kuitoa jamii katika giza. Kivipi? Naangalia katika jamii yetu, watu wana vyanzo vingi vya kuwa na maendeleo, lakini ni kwamba hawana ujuzi wa kuzitumia hizo nafasi. Endapo nitakuwa nitatolea mtawapa elimu, kwa mfano katika kilimo, watu wana maeneo mengi ya kufanya nini? Ya kufanya maendeleo ya kilimo, lakini hawajui ni vipi watumie hiyo nafasi. Nyingine ni kuitoa jamii katika giza. Asante. Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Malaika Shamsi.
nitainufaishaje jamii yangu? Cha kwanza, aidha nikishaajiriwa aidha kwenye shirika lolote, kivipi nitaweza kuinufaisha jamii yangu? Pia nitainufaishaje jamii yangu? Mfano, nikatokea nafasi za kusambaza umeme katika kijiji changu, pia nitaitumia hiyo fursa kwenda kijijini kwangu kusambaza umeme. Pia itanifaidisha mimi mwenyewe kuniingizia kipato, pia na jamii yangu itanufaika. Kwa majina naitwa Somo Juma Mkolo, niko hapa kuchangia mada inayosema vijana na matarajio yao baadaye. Kwanza nikianza, nini maana ya kijana? Kijana ni yule mtu ambaye amebalehe mpaka umri wa miaka 45, huyo ndio kijana. Lakini pia unapozungumzia nini matarajio ya kijana, matarajio yako ni vile vitu unavyovifanya ambayo baadaye wewe vitakuja kukuletea manufaa wewe na familia yako na jamii kwa ujumla. Hayo ndio matarajio. Kwa mfano kama mimi saizi ninasomea mifugo, ina maana matarajio yangu mimi baadaye ni kuwa haiza kuna kuwa daktari wa mifugo, aiza kuwa mhamasishaji mbalimbali katika changamoto mbalimbali za jamii zinazokuta katika hususani swala zima la mifugo. Lakini matarajio yale yatakuwa na umuhimu gani kwangu mimi na jamii na familia yangu kwa ujumla? Kwanza, manufaa ya kwanza, lazima najua nitawaelimisha watu jinsi gani ya kufuga, watumie njia gani ya kufuga ambayo italetea faida katika maisha yao. Lakini pia nitaishauri pia serikali kwamba wawafanyie nini jamii ili watoke maisha yao na mifugo yao iendelee vizuri. Lakini pia bado itakuwa napita kugawa sera mbalimbali za kusema watu wainuke katika kufuga. Maana tunajua kufuga sio lazima uwe na kipato kikubwa ndio utafuga, hata kama uko na kipato kidogo unaweza ukafuga. Lakini pia matarajio hayo mimi mwenyewe yatanisaidia, kwa sababu pale ninapopita kufanya vitu vile vile lazima itaniingizia kipato. Kwa hiyo matarajio yale mimi yatanisaidia katika kufanya shughuli zangu zingine mbalimbali. Lakini pia itanisaidia katika familia yangu katika kuwasaidia mambo mbalimbali. Hapo itakuwa nimenufaika mimi, jamii nzima pamoja na familia yangu. Wa adha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hawa Hassan. Mimi mchango wangu katika mada inayosema vijana na matarajio yao baadaye. Nini maana kijana? Kijana ni yule mtu ambaye alobalehe kuanzia miaka 18 na kuendelea. Nini maana matarajio? Matarajio ni kitu ambacho mtu anatarajia pale ambapo anafanya kitu fulani. Mimi ni nasomea umeme. Matarajio yangu katika umeme nije kuwa mtu mkubwa katika viongozi wanaosimamia masuala ya umeme. Umuhimu wa matarajio katika kusomeaji wangu umeme, napenda kuja kuwasaidia watu baadaye, aidha katika masuala ya umeme au kushauri katika umeme. Asanteni. Ni kwamba kuchangia mada inayosema vijana na matarajio ya baadaye. Swali kwanza, nini maana ya kijana? Kijana ni mtu ambaye aliofika umri kuanzia miaka 18 kuendelea. Huyo ni kijana. Sawa, pesa mingi. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni malengo ambayo mtu amejiwekea juu ya jambo fulani. Mfano, mimi matarajio yangu mimi ni fundi kushona, si ndio? Sasa mimi fundi kushona, matarajio yangu nije kuwa fundi mkubwa zaidi, ndio. Tuje kuangalia umuhimu wa matarajio. Umuhimu wa matarajio kwamba inasaidia kwa mtu ambaye anafikia malengo fulani, tunasema kwamba kutatua matatizo au changamoto mbalimbali katika jamii yako unaoishi, ndio. Nasema umuhimu wa pili kwamba inasaidia mtu kuelimisha jamii. Mfano, umesomea uoni ni ufundi kushonati, ndio. Utakuwa unawaelimisha watu mbalimbali kuhusiana na hii fani ya ushonaji, kwamba je, inagongana katika jamii? Ushansome. Lakini kingine nasema
matarajio unasaidia mtu kuwa na maisha bora. Kwa mfano, umekuwa fundi kushona nzuri, ukapata bahati kuajiriwa kwenye kampuni au taasisi ya serikali au taasisi yote ambayo kimsingi inajishughulisha nini na kushona, ndio, na ukawa unapata kipato kizuri ambacho kimsingi wewe kitakusaidia kufikia nini, malengo yako, mtu utasaidia mtu nini kuwa na maisha bora. Asante. Jina naitwa Mani Simon, natokea hili FDC. Nimepanda kumchangia mada kwenye nini maana ya kijana. Kijana ni mtu ambaye amefikisha miaka 18 na hadi miaka 45. Nini maana matarajio? Matarajio ni mambo yale ambayo mtu anayapata baada ya kuweka malengo kufikia. Umuhimu wa matarajio, kwamba mfano mimi hapa nasomea umeme, matarajio yangu nilikuja kuweka kwamba baadaye nikishasoma umeme, nikishamaliza niwe fundi mkubwa wa umeme, na ikiwezekana hata niajiriwe TANESCO. Matarajio yangu, kwa majina naitwa Ibrahim Masudi, nasomea hapa FDC level 1. Mada yetu inasema vijana na matarajio yao. Kwanza na swali la kwanza pale inasema nini maana ya kijana. Hapo mzungumzie kijana. Kijana ni mtu ambaye amefikia umri wa miaka 18 mpaka 50. Huyo ndio kijana. Swali la pili, nini maana ya matarajio? Matarajio ni mipango au malengo ya baadaye ambayo mtu anajiwekea kwa ajili ya kukidhi haja ya maisha yake. Hayo ndio matarajio. Mfano, tunaposema mtu amekuja kusomea labda ushonaji au ufundi ujenzi au magari, unapo toka hapa, yani lengo la kusomea, lengo ambalo limekufanya wewe usomee umeme ni baadaye uje kuwa fundi umeme, au lengo ambalo limekufanya wewe usomee ujenzi ni baadaye uje kuwa fundi nani, fundi ujenzi. Sasa unapolifikia ndo tunasema ufikia nini, matarajio yake. Swali la tatu linasema umuhimu wa matarajio. Umuhimu wa kwanza kabisa wa matarajio, mimi kama mimi ninapokuzungumzia umuhimu wa matarajio ni niende kwenye fani ya ujenzi au watu wa majengo wale. Mtu anapofikia lengo la anaposomea mambo ya majengo au ujenzi, matarajio yake umuhimu wake hasa ni nini? Tayari anatamani kuwa fundi mkubwa baadaye. Anapofikia kuja kuwa fundi mkuu wa matarajio, umuhimu wake ni nini wa kufikia matarajio yake? Umuhimu wa kwanza ni kukidhi haja ya maisha yake. Hii umuhimu huu ndio umuhimu mkubwa kabisa wa matarajio. Kwamba unasoma uje kuwa fundi mkubwa baadaye, lakini lengo lako hasa ni kwa ajili ya maisha zaidi, kukidhi haja ya maisha yako. Lakini umuhimu wa pili ni kuwasaidia wengine kutokana na fani ambayo umeisomea au kitu ambacho umekisomea. Yaani maana yake unasaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa sababu gani? Unapofanya, unapokuwa fundi tayari unapata kipato. Kuna watu ambao wanashindwa kabisa kukidhi haja za maisha yao, lakini kupitia wewe wanafaidia kutokana na kitu ambacho umekisomea. Umuhimu mwingine ni kukuza vipaji vya watu ambao wana idea fani ambayo umeisoma. Wapo watu wengi sana mtaani ambao wanatamani kuja kusomea vitu ambavyo wana idea navyo. Mfano, tunaona watu wengi sana mtaani wana idea ya umeme, wana idea ya ujenzi, wana idea ya ushonaji, lakini wanatamani kuja kuongeza vitu zaidi wapi? Chuoni. Lakini kutokana na ukosaji wa ada au wa hela, uhaba wa fedha, ndio unawafanya wasifike nini katika vyuo sehemu mbalimbali. Lakini mfano wewe unapofikia lengo lako tayari ushakuwa fundi hasa. Mfano fundi ujenzi. Wapo watu ambao kule wana idea lakini wanatamani kuwa hasa kuwa mafundi zaidi. Wewe unapofika kule unapowasaidia kutokana na ile fani yako, maana yake umekuza nini? Vipaji vyao. Lakini muhimu wa mwisho ni kuisaidia familia. Unapokuwa umefikia matarajio yako, unaisaidia familia yako kutokana na fedha ambazo unazipata. Wapo watu ambao wameletwa kuja kusomea, lakini familia zao tayari zipo vizuri, lakini na imani hasa hasa tumeletwa kwa ajili ya kuja kusoma huku, lakini lengo hasa ni kusaidia nini? Familia. Familia zetu, yani wazazi wetu wametuleta hapa, lakini macho yao yote yapo kwetu sisi. Mwanangu nimempeleka akasome, lakini lengo langu hasa ni kuja kunisaidia mimi kama mimi. Kwa hiyo hayo ndio mawazo yangu binafsi. Wa salamu alaykum wa rahmatullah. Napenda kuchangia. Kwanza anaitwa Ashbeli Mihayo, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza hapa FDC.
nasomea fani ya umeme. Napenda kuchangia mada inayosema vijana na matarajio ya baadae. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kulifahamu, nini maana ya kijana? Kijana ni mtu ambaye aliye kati ya umri wa kuanzia miaka 18 hadi miaka 44. Huyo ndio kijana. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni mambo ambayo mtu umejipangia mwenyewe kwenye maisha yako ufanyeje uyafikie. Au kwa maana nyingine tunaweza tukasema matarajio ni sawa na malengo. Hayo ndio matarajio. Sehemu ya tatu nasema umuhimu wa matarajio. Kama mara kwanza tumeelewa nini maana ya matarajio, tukasema matarajio au malengo ni mtazamo wa baadaye wa wewe maisha yako utakavyoyaweka au vitu gani utakavyokuja kuvifanya kwenye maisha yako. Umuhimu wake ni nini? Mfano mimi matarajio yangu siku moja ninahitaji nije nimiliki kampuni la kutengeneza nini? Vifaa vya umeme. Ila sasa lile ni lengo langu kubwa. Ili kufikia lengo langu kubwa ni lazima niwe na nini? Na msingi hapa chini. Ni lazima kwanza kuna baadhi au kuna hatua ambazo natakiwa nizipitie ili nifanyeje niweze kufikia lengo langu la kuwa fundi mzuri, mtengenezaji mzuri wa vifaa vya umeme, fundi wa wiring na vitu vingine vinavyotumia nini? Umeme. Umuhimu wake jambo la kwanza lilionifanya mimi nikatoka nyumbani kuja hapa kusomea. Moja kabisa nilikuwa nataka kufahamu vitu kwa undani. Nataka nifahamu kama taa kweli inawaka, inasababishwa na nini mpaka inawaka. Ndio maana ya umuhimu wa nini wa matarajio yangu, au ni moja wa matarajio yangu yalionileta wapi? Shuleni. Jambo jingine ni yale matarajio yangu mimi, umuhimu wake ni kuyabadilisha matarajio yangu kuwa nini? Kipato cha kuninua mimi kimaisha. Nimetoka kule nyumbani, nimeacha kazi zangu, nimeacha mambo yangu mengine niliyokuwa nayafanya kuja hapa FDC kusoma umeme, ni kwa lengo la kubadilisha matarajio yangu kuwa nini? Kipato cha kuniinua kwenye maisha. Jambo muhimu mwingine wa matarajio yangu mimi kama mimi, ninahitaji kuwa msaada katika jamii yangu niliyotokea. Nimetoka mimi kwenye jamii yangu, ninajua kabisa kule kuna tatizo la umeme, ubovu wa vifaa vya umeme. Na umeme unasupporti mambo mengi, unasupporti biashara, unasupporti usafirishaji na vitu vingine. Kwa hiyo ninajua kabisa ni matarajio yangu nitakapotoka hapa, nitakapoelekea nyumbani, nitaweza kufanya kazi. Moja, nitabadilisha yale matarajio yangu kwa pesa. Mbili, nitasaidia jamii yangu ambayo inanizunguka, wakiwemo wazazi wangu mimi mwenyewe, kwa kile kipato nitakachokipata nitawasaidia watu kuwatatulia matatizo mbalimbali watakayokuwa wameyapata kuhusiana na vitu vinavyotumia umeme ama na swala zima linalotumia umeme, kwa sababu nimefanyaje, nimesomea mimi. Asante. Tunamkaribisha mwalimu wetu, madamu wetu, pia naye aweze kusema neno juu ya mada yetu tajwa hapo juu, namna anavyoonesha, naye aweze kutoa mchango wake. Madam, karibu. Kwa majina naitwa Mariam Isa Dembatu. Niko mbele yenu kuchangia mada isemayo vijana na matarajio ya baadaye. Kwanza kabisa tujue nini maana ya kijana. Kijana ni mtu ambaye ana umri ulio kati ya miaka 18 mpaka 45. Lakini matarajio ni yale mambo ambayo mtu anajipangia ili ukifikia mda fulani aweze kuwa amekamilisha. Nini matarajio yangu? Matarajio yangu ni kuwa mwalimu wa sayansi na sabati. Nifanye nini ili niweze kufikia lengo langu la kuwa mwalimu wa sayansi na hisabati? Inatakiwa niwe na jitihada na dhati katika kujifunza masomo haya, lakini pia inatakiwa niwe na nidhamu ya hali ya juu kwa wale walimu wanaonisomesha na kwa wale walionizidi wanaonichangia mchango kwa namna moja au nyingine kuweza kufikia lengo langu. Je, utakuwa na umuhimu gani baada ya kufikia malengo haya? Kwanza mimi binafsi nitaweza kujipatia kipato changu ambacho kitanisaidia
kuweza kukidhi mahitaji yangu ya kila siku. Lakini pia itasaidia kuondosha fikra iliyopo kwa vijana wengi isemayo kwamba hisabati ni ugonjwa wa taifa. Hiyo nitajitahidi kutumia mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia vijana kuipenda hisabati na hivyo kuzalisha wasomi ambao watajikita kwenye nyanja mbalimbali kama vile uhasibu na mainjinia. Lakini kitu kingine kitanisaidia mimi kupunguza utegemezi kwa wale watu ambao wananizunguka. Hivyo basi nitakuwa nimesaidia jamii yangu na mimi binafsi. Asante. Naam, kama ambavyo tumeona wachangiaji walipojitahidi kuonyesha michango yao kwa nazaria ile ile tuliyokubaliana kwamba lazima kila kijana awe na matarajio ya baadaye. Na kijana huyu tuliyekuwa tumemtaja hapa, tumemtaja kijana mwenye akili timamu, lakini tumemtaja kijana mwenye uwezo wa kuweza kufanya kazi. Kwa maana kuna baadhi ya vijana wanaweza akawa na akili timamu lakini hana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tumemchukua kijana mwenye akili timamu na mwenye uwezo wa kufanya kazi, tukasema ni yapi matarajio yake ya baadaye. Ndio maana mada yetu ikawa inasema kwamba vijana na matarajio ya baadaye. Hii ni falsafa ya kuonyesha kwamba kila kijana mwenye akili timamu na uwezo wa kufanya kazi lazima aishi ndani ya matarajio. Na ndio maana tukasema ili kijana aweze kuwa na matarajio, vitu gani vinatakikana awe navyo? Tukasema kwanza lazima awe na nia thabiti ya kutambua kwamba yeye anao mchango mkubwa katika kuamsha maendeleo ya jamii ambayo anaishi. Huo ndio mchango mkubwa. Kwa hiyo kama ana mchango mkubwa, lazima aone kwamba kama kuna shule haina vyoo vya wanafunzi, yeye anao mchango mkubwa kwenda kupeleka nguvu kazi pale, ima ya kushauri ama ya kuwezesha. Na tukarudi tena tukasema matarajio yake yale yawe yana maslahi mapana kwa jamii. Jamii iliyomzunguka, kwanza kijana huyu aamini familia yake inategemea matarajio yake kuwa sehemu ya kuamsha uchumi wa familia yake. Lakini pia aamini jamii ile iliyomzunguka, kwa maana ndugu na majirani na jamaa, wanao mchango wa kutambua kwamba matarajio ya huyu kijana ndiyo yatakayokuja kuwa chachu ya kuamsha maendeleo. Kama kwa mfano kuna vijiji tunaona labda pengine vina changamoto ya ukosefu labda pengine ya madarasa, au vina changamoto ukosefu labda pengine ya vituo vyake. Tuna matumaini kwamba yale matarajio ya vijana wetu tunaowasomesha, matarajio ya vijana wetu tunaowapeleka katika vyuo na vyuo vikuu mbalimbali, ni matarajio ya kuamini kwamba vijana hawa wakishaelimika watarudisha faida kwenye jamii yetu iliyotuzunguka. Hii ndio falsafa ya kusema vijana na matarajio ya baadaye. Lakini tuende tukaone mpango wa serikali. Serikali ina mpango ya kuhakikisha kwamba wanatoa kitu kinachoitwa ujinga kwenye jamii. Kitu kinachoitwa magonjwa, hasa magonjwa uzembe kwenye jamii. Lengo ni nini? Matarajio ya serikali inapomuona kijana anasoma kuanzia O level, A level, vyuo na vyuo vikuu, matarajio ya serikali kwamba kijana huyu atakuja kuwa sehemu ya kuamsha uchumi wa taifa. Lakini kijana huyu atakuja kuwa sehemu ya kuamsha uchumi wa taifa pamoja na masuala mazima ya kijamii na ya kisiasa na ya kidini. Ndio matarajio ya serikali. Vile ambavyo unavyokwenda shambani unapanda mbegu katika ardhi iliyokuwa safi. Unapanda mbegu yako ambayo iko salama, haijaliwa na wadudu. Matarajio yako ni kuja kuvuna mavuno yaliyokuwa makubwa ambayo yatakufanya takriban miaka 3-5 usife njaa. Kwa nini? Ulipanda mbegu yako ambayo haijaliwa na mdudu wa aina yoyote, lakini ulienda kuipanda katika ardhi iliyokuwa sawa sawa. Hii ndiyo maana kwamba yale matarajio yako pale shamba, kwamba shamba langu natarajia nije nivune mahindi yaliyokuwa mengi, basi ndiyo matarajio ya serikali kuaminisha kwamba jamii inatakiwa ifungamane kuisaka elimu. Jamii inatakiwa ifungamane kusaka uchumi. Jamii inatakiwa ifungamane kupata siasa safi na utawala bora, ama utawala bora na siasa safi, ili iweze kupata uchumi uliokuwa sawa sawa. Na ndio maana natija yetu tunasema ili tuweze kupata uchumi imara, ili tuweze kupata elimu imara, ili tuweze kupata siasa imara, lakini kupata maendeleo imara, lazima tuwe na vijana wenye matarajio. Na ndio maana katika semina yetu iliyopita tukawa tunasema wazazi, walezi,
wana familia na wote waliozunguka, kwa maana walimu, viongozi na watu wa kawaida, wanao wajibu kuhakikisha kwamba wanasimamia matarajio ya vijana wao. Matarajio ya kuhakikisha vijana wao wanatimiza ndoto na azma za kukuza maendeleo katika maeneo yao. Na nikasema tena, ili vijana hawa waweze kusimamia matarajio yao ya baadaye, lazima tuwe na shehe, tuwe na ngao ya kuweza kuwahami vijana hawa na unyanyasaji wa kijinsia, lakini unyanyasaji wa mambo mbalimbali ambayo yako kinyume na haki za binadamu, na haki za kidini, na haki za kimila. Sasa, natija yetu ilikuwa imesimamia hapa. Ili tuwe na vijana wazuri wenye matarajio, lazima tuwalinde, lazima tuwahame. Huu ni wajibu wa kila Mtanzania mwenye akili sawasawa. Huu ni wajibu wa kila kiongozi mwenye akili sawasawa. Kwamba lazima tuyalinde matarajio ya vijana wetu. Tusiwasomeshe tu kama nilivyomwambia kwamba tusisomeshe tu bora tunasomesha. Tusomeshe kwa kulinda na kuhami matarajio yao yasiingiliwe na wadudu. Juzi nasikia kuna mtu anasema matarajio ya hawa vijana wetu wa kike wanatakiwa waruhusiwe kufanya dating. Hapana, tunazo security za kuweza kuwahami mabinti wetu. Miongoni mwa security kubwa ni dini. Dini zao zinawafunza kwa namna gani ya kuamiliana na wenzao. Mipaka ipi ya kuishi na wenzao. Si mpaka turuhusu waende wakafanye dating waume kwa wanawake eti kwa sababu kutengeneza mahusiano ya kufahamiana, sijui kutengeneza uchumba. Hapana, hatuwezi kuruhusu vitu vya namna hii. Badala yake tunakaa kwenye natija kusema watoto wa kike wanayo mafanikio yao ya baadaye ambayo wameyalenga, na watoto wa kiume na wenyewe wana matarajio yao wameyalenga. Nini kifanyike? Ni sisi wazazi na walezi kuaminiana na vijana wetu katika misingi iliyokuwa sawa sawa. Toban, hii ni natija ya kusema matarajio ya vijana ni mengi, ikiwemo wanatarajia na wao kuwa marais, wanatarajia kuwa wabunge, wanatarajia kuwa madiwani, na wanatarajia kuwa wafanyabiashara wakubwa, na wanatarajia kuwa wanasiasa wakubwa, na wanatarajia kuwa viongozi wa dini wakubwa. Haya ndio matarajio ya vijana wetu. Kwa lazima tutengeneze take notes. Zile take notes ambazo zitasaidia wao kutambua umuhimu wao kwenye jamii, kutambua michango yao inahitajika kwenye jamii. Ndio silasila ya kusema vijana na matarajio yao ya baadaye. Lazima tuifahamu thamani ya baadaye yao. Leo hii mimi kama ningekuwa sina matarajio, nisingekuwa sehemu ya watoaji elimu ya semina ya vijana wetu wajitambue. Kwa hiyo kwa kuwa na mimi nilikuwa na matarajio, natakiwa niwatengeneze na vijana wengine wawe na matarajio. Asisome tu bora anasoma, asiende shule tu bora anaenda shule, asiende chuo tu bora anaenda chuo, ila ajue na kwenda kwa sababu jamii inanitegemea. Wasomi wanao mchango mkubwa kuinua maendeleo ya taifa letu, kusimamia mafanikio ya vijana wetu na kusimamia matarajio ya vijana wetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.